Kinara wa walio wengi katika bunge la kitaifa Silvanus Osoro amesema kwamba amekusanya uungwaji mkono wa kutosha katika wabunge katika pande zote mbili za mgawanyiko wa kisiasa ili kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023. Osoro alisema kuwa amepata kujitolea kwa baadhi ya wanachama wa upinzani kuunga mkono mswada huo. Bunge hilo litaendelea na kikao siku ya Jumanne, huku mswada huo ukipangwa kuwasilishwa kwa mara ya pili siku ya Alhamisi kufuatia kukamilika kwa zoezi la ushiriki wa umma na kamati ya fedha. I had a meeting with about 100 members from the majority side. In phases, I met 40, another 40, and then 20. And tomorrow I'm also meeting about 50 members of parliament from the majority side. And they are convinced that the bill is the right thing to do for this country, and they'll support it. So already I'm starting with a number of about 150. You know, because winning in the National Assembly is about strategy. What numbers do you have?